Twende, twende, enu chukua mbaba. Mama, mama, umevunja nyumba ya wenyewe, mama. Kini, chukua mbaba. Iyo kuhusu, lakini ondoka hapa na mtoto wangu. Mama Ken, usipotoka ndapigia baba wangu sahi. Mama unamuumiza, mama achilie. Lia. Mama. Lia. Mama. Nakata hii shingo dami mwiko hiki. Umesikia? Mama unamuumiza. Ndio chukua bags. Mama. Chukua bags. Mama unamuumiza. Keni. Mama. Keni. Mama. Mama. Mama unamuumiza. Keni. Mama. Keni. Mama. Chukua bags tena. Umeke. That's the car. What car? That's the car the carjacker stole. Unahakika? That's the car. I have to go see who's inside. Situite inspector basi. Mom. Situite. 0237V. Are you okay? 0237. Zahra, you look funny. That's the car. 0237V. That's the number plate. 0237V. You did good, Mom. You did good. Well done. Mom. Judy! Judy! Baby! Sijaribu kusonga. Ah! Happy New Year! Merry Christmas! Happy Easter! Leo natuja kusema, sindio? Nilikwambia kitabu nipatie mtoto wangu umsikini. Leo nenda naye kama sindi na yeye, nachukua leo huyu Christmas melt. Sijaribu kusonga, I swear! Namkata kama kuku. Mepata chuchote? Bado. Tumeangalia around lakini... Lakini kama gari lionekana mtaani, nitapatikana tu kukona safe ground. Okay, good, good. I have a good feeling about this. I think if I just stay positive, we're gonna find these monsters who did this to us. Lock them up for a very long time. Santeni. Wacha ni kuonyeshe venye si udili na watu wa lafi, mufisi. Wezi! Tana sasa! Tito, ule ni Aiden! Tito, papako! Tito!